Tulikuwa tunamwambia Ruto ni destroyer. Saizi amedestroy Wakikuyu. Amemaliza Wakikuyu. Saizi hadi Wakikuyu ndio wameanza kukumbuka ya kwamba hawana city kwao, kitu ya kwanza. Walikuwa wameweka akili yao yote Nairobi. Wakagundua Nairobi ni ya Masai. Na naambia Ruto, endelea hivyo hivyo, angusha hizo nyumba. Hata ukimaliza hizo zenye ziko kando ya mto, kwa sababu Ruto alikuwa anasema ni bottom up. Wakikuyu huko wanaelewa bottom up ni nini. Bottom up ilikuwa kutolewa kwa mto uletwe hapa juu. Sasa hivi ushatolewa, unatafuta pale penye unaishi juu na hakuna kitu. That was the bottom up. Kitu ya pili, sasa hivi nafurahia sana mimi kama mtu mwenye stoki kwa upande wa central, vile Wakikuyu wanateseka hivyo. Hiyo ni raha kwa watu kama sisi, hiyo ni raha sana kwetu. Kwa sababu Wakikuyu wakiteseka, Kenya nyingine watu wanafurahia. Wakikuyu tulikuwa tunawaambia huyu jamaa hana ajenda yoyote kwa inchi. Kwa sababu uwezi chukua inchi upee cartel. Cartel ni ule mtu mwenye anamukanga asubuhi, anaenda kwa soko, anangojea mtu mwenye muuzaji na mnunuaji, anawapiga lugha wote. That's the leadership ya Ruto. Ruto ni cartel. Na cartel haezi ongoza pahali. Broker haezi ongoza inchi yote. Broker haezi ongoza pahali. Sasa watu waenjoy. Na tuliwaambia, saizi naona Mudavadi, Ruto alimechukua Mudavadi, amepeleka Mudavadi kama mtu wa Mulembe. Na watu wa Mulembe sahii wanafurahia sana. Aliintroduce Mudavadi kama second in command hapa Kenya. Gashago anarandaranda siku hizi, nasikia kwa Mau Forest, sijui wapi hapa State House akanyagi. So tunataka kuambia Ruto ashawachenga na ashawajipanga, ashachukua Mudavadi ameweka hapo. Na next candidate wa William Samoei Ruto 2032 ni Wycliffe Musalia Mudavadi. Huyo ndio candidate wa Ruto. Kikuyu kaeni mkijua huyo. Huyo jamaa ndio candidate wa Ruto. Na mliona vile amefanya saa hii. Anaenda kwa Obama. Na nimekuwa surprise sana, naona minority leader wa Azimio anaenda kukaa na Ruto. Akirudi hapa sijui atatuambia nini. Kitu ya kwanza. Na baba akikosa kwenda AU, Ruto. Baba akose hii mchezo unacheza cheza hii. Alafu baba akose kwenda AU. Hii mchezo unacheza cheza hii. Baba akose kwenda AU. Saizi eti baba akose, anakuwa supported by 6 countries out of 54. Na wewe unarandaranda tu. Akose kwenda AU. Wewe na hiyo British, na hiyo America, na Israel, we are aware hao ndio walikupea uongozi. Ya kuongoza hii nje, hao watu ndio walikupea. Ndio wamefanya wewe kuwe leo. Hauwezi tetea mwananchi. Wewe kazi yako ni kwenda kuombaomba. Na mimi nashangaa sana. Hii Ruto, wewe unatoka Rift Valley. Kitu ya kwanza, serikali yenye ulikuwa kama deputy president, mulienda mkaleta SGR. SGR mkaifanya kutoka Mombasa paka Nairobi. Saizi wewe ni president. Umeenda tena USA, unatengeneza expressways kutoka Nairobi paka tena Mombasa. Na wewe unatoka Rift Valley. Yani ukiangalia the majority watu wenye una travel kwa barabara, wengi ni watu wa Western, Rift Valley na Nyanza. Hizi vitu zenye mnaharibia hapa na Wakamba uwanga watembei, Wakamba wanakujanga na gari ya mchanga. Watu wa Mombasa uwanga wa travel, wanaishi Mombasa. Hizo barabara mnaekea wakina nani? Ama kuna biashara USA wanataka kufanya na nyinyi? Ukiona USA wanafanya kitu kama hiyo, wako na project yao pale. Si eti ni Mkenya. Hiyo ni project yenye USA wanataka kufanyia pale, hiyo between. Hiyo ni project ya USA. Si ni mradi yenye inasaidia wananchi. Mradi ya kusaidia wananchi kama ni expressway, ingeekwa kutoka hapa pengine iende Kisumu ama iende Eldoret ama iende Malaba. But hii ya kuwekwa hapa hapa, Wakamba watembei, Mijikenda watembei, kuna pale penye wanaenda. Hiyo barabara imewekewa kina nani? Na watu wenye wana travel ni watu kutoka Nyanza, Western na Rift Valley. Kama wewe ni rais, Mudavadi uko hapo na hiyo proposal inaenda, eti inaenda coast. Kila kitu tutakuwa tunaishi Kenya ni coast. Kila kitu ni coast.
na watu wakosi watembei. Wao ni kukaa chini wakikula mokoka. Unaona saizi mokoka imebaniwa. Kwa sababu wao watu ni kukaa tu chini. Mombasa saizi mokoka iuzwi. Kwa nini? Wale watu ni wakukaa chini. Alafu munaenda ile kitu mnaweza tuletea. Hakuna hata kitu moja. Na president ameenda, prime minister ameenda, na nyinyi wote mnatoka magharibi ya Kenya kwa sababu pale penye Ruto anatoka. Na Western hakuna distance. Hakuna project hata moja. For the first 5 years yenye mmekaa, mnaweza leta kutoka hapa mpaka Western. Project mnapeleka tu huko chini. Na hiyo project mnafanyia America. Nikirudi kwa watu wa jamii, nataka kuambia watu wa jamii ya mle.